Tunaangalia tena kitabu cha Matendo ya Mitume. Somo letu bado ni lile lile kwa sababu ni refu, kuhusu kukata tamaa. Leo tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 27. Tutasoma kuanzia mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 27. Biblia inasema, na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sana, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya shehena na marekebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu. Kama ambavyo ni kawaida, ukiona mwanataaluma unaweza kumsikiliza zaidi kuliko mchungaji wako kuhusiana na chochote kinachohusiana na maisha yako, au ukiona mtu ambaye ni mwenye fedha, au kama wewe ndiye mshughulikaji wa mambo fulani, unaweza ukasema ni haki kabisa kusikiliza mwenye mali zaidi ya mwenye neno la Mungu. Kwa mwenye mali na mtaaluma, yani nahodha, hawakusikiliza neno la mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo iwe ni biashara, ni kweli unaweza kusikiliza mtaalamu, na wewe mwenye mali labda ndio ukawa na usemi, lakini ni vizuri kusikia neno la Mungu. Unaweza mkawa nyie ndio wahusika mambo ya ndoa, wako na wazazi wenu, lakini ni vizuri kusikia neno la Mungu. Kama mtumishi wa Mungu hata kuja na neno la Mungu sawa, lakini akija na neno la Mungu ni vizuri kumsikia. Hawa hawakumsikia, na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi wao wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike, kama ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi. Nayo ni bandari ya Krete, inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga. Kawaida mara nyingi mwanzo unapoonekana kuwa ni mzuri, si wakati wote kwamba mambo yatakuwa mazuri, na hasa unapokuwa miss mwelekeo wa neno la Mungu. Wengine tunaanza mambo yetu mengi vibaya. Unaanza biashara vibaya, unaanza ndoa vibaya, unaanza ajira vibaya. Kuanza vibaya maana yake nini? Hukusikia neno la Mungu, maana yake umeanza katika dhambi. Hukusikia maelekezo ya watumishi wa Mungu, maana yake unaanza katika dhambi. Mfano, umeanza ajira yako kwa rushwa, uwe na uhakika tu huko mbele kutakuwa na mambo. Umeanza ndoa yako katika mambo ya kona kona, uwe na uhakika tu huko mbele kutakuwa na vitu. Kianza vibaya. Na mara nyingi tunapokuwa kwenye mambo yetu, utatokea upepo mzuri tu kama huu, utaona anasema wakadhani wanapata walichokikusudia, lakini huko mbele haikuwa nzuri. Biblia inasema baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu. Na watu wa geography sio wanahitaji, kila upepo wana jina lake. Sasa sijua kuna dictionary ya majina ya upepo. Huu upepo wakauita Eurakilo. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha ikachukuliwa. Na katika maisha tuko watu wa aina nyingi wa namna hiyo. Huwa hatupendi kushindana na vitu. Unaenda upepo unakokwenda. Kwa waliacha merikebu iende upepo unakoenda. Sasa katika maisha ya imani hiyo sio nzuri. Unapoona mambo yanaendelekea hivyo ofisini kwako, lakini hayapaswi wewe hivyo,
simama kama mtu wa Mungu kubadilisha. Unavyoona mambo yanaelekea vile hapo nyumbani mwako, wewe kama mtu wa Mungu usiache yaende yanavyoenda. Unajua ni vizuri kujua hivi, kwa kuwa tunajifunza swala la kukata tamaa. Unaweza kadhani mume wako yuko vile vile kama alivyokuwa jana, kumbe kakata tamaa. Unaweza kadhani mke wako yuko bado vile vile kama alivyokuwa jana, kumbe leo kakata tamaa. Unaweza kadhani mwanao yuko vile vile kama alivyokuwa jana, kumbe amekata tamaa. Sasa usidhani hoja zake anazozisema ni nzuri tu kama umeshaziona haziko sawa na neno la Mungu. Simama umuokoe mwenzio. Usiache upepo uende kama unavyoenda. Mtajikuta huko mbele mna hatari. Biblia inasema tukaacha tukachukuliwa, na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kuikweza mashua, lakini kwa shida. Walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Meli ina shehena inayopeleka mwisho wa safari, lakini kwa sababu ya pepo na hatari ya kuharibikiwa kwa sababu ya hii dhoruba, wakaanza kutupa wao wenyewe. Shehena iko kwenye meli, lakini wanaitupa baharini. Nini kingine? Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Sasa sio tu shehena wanatupa na vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Jua wala nyota havikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Hili limetajwa mwisho, lakini ndio linapaswa liwe la kwanza. Ukisha kata tamaa ya maisha, ukakata tamaa kuhusu wokovu wako, ukakata tamaa kuhusu huduma uliopewa na Mungu, ukakata tamaa kuhusu maisha yako, kuna vitu unavyofanya wewe unaweza kadhani unafanya tu kwa kawaida, lakini kumbe unafanya kwa kuwa umekata tamaa. Yako mambo mengi sana watu wanafanya, lakini kumbe ni kwa sababu ya kukata tamaa. Unavyoacha kuomba ni sawa na watu hao wakatupa vitu kutoka kwenye meli wao wenyewe. Unavyoacha kuhudhuria ibada, nimekuambia kwenye mfululizo wa somo letu, watu wataendelea kuwa hivyo walivyo. Watasema vya kukuvunja moyo, watasema vya kukera, ni kawaida, na hakuna mahali utakako kwenda utavikuta hivyo vitu. Kila mahali vipo vitu vya namna hiyo. Sasa ukikata tamaa, ndipo utaacha kufanya mambo ambayo kabisa ndiyo yanayotengeneza maisha yako. Mfano, unaamua kuacha kwenda kazini. Kabla hata hujaweka process za kuacha, unaweza ukaamua kuacha, ukajikuta baadaye hata haki zako huzipati, lakini imetokana na kukata tamaa. Kuna watu wao wanaamua tu ghafla tu anaondoka kwa nyumba yake, kuna watoto, kuna mke, anaondoka na anaondoa mahusiano na connection kabisa. Watu wanakuwa hawajui uko wapi. Hiyo ni kwa sababu ukata tamaa. Unatupa vitu vya merikebu yako mwenyewe. Baba mmoja, kwa sababu alikuwa daktari, baada ya kupima akakuta watoto wake 3
wawili wote sio wake, mmoja ndio wake. Akarudi akamwambia mke wake, kuanzia leo hutaniona, na kuachia hawa watoto, na hata huyu wa kwangu naye na kuachia zawadi, na usinitafute. Hii pamoja na kosa la mke, lakini ni namna ya kukata tamaa. Hatujui huko alikoenda alifanya nini, lakini unaweza ukajua tu. Mwingine anaweza akaenda akajiua, mwingine anaweza akaenda akafanya kitu cha ajabu, mwingine anaweza akaamua kuoa. Lakini ukae ukijua, ukisha kuwa na mke, maisha yako yako kwake, na maisha yako yako kwake, na yeye yako kwako. Hata mnavyoamua kuachana, bado hutakuwa salama, hutakuwa sawasawa kama kwamba ungekuwa hujawahi kuoa. Hutakuwa sawasawa, hutakuwa salama kwa kama kwamba hujawahi kuolewa. Hilo jambo litakuwinda maisha yako yote. Ni Mungu tu labda aingilie. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutengeneza, ni kufanya, kumtafuta Mungu, na kutokuruhusu roho ya kukata tamaa. Kwa sababu roho ya kukata tamaa ndio inayoharibu maisha ya watu. Watoto fulani, sio kwa sababu ya kupenda, yani ya wazazi wao wenyewe waliamua tu wakapime DNA zao, wakagundua wote sio watoto wa yule baba naye walea. Wakamwambia mama yao akawaambia, msimwambie mama yenu, msimwambie baba yenu. Lakini wale watoto wakawa wanawaza, baba yetu huyu ana haso, anateseka kututafutia kila kitu, mpaka tumesoma, mpaka tumekuwa hivi. Sasa mama, ulifanya hivi kwa ajili ya nini? Akamwambia, mnisamehe tu, kwa kweli kulikuwa na mtu nilikuwa naenda kwake kabla ya kuja kwa baba yenu. Kwa hiyo huyu sio baba yenu, baba yenu ni mwingine. Watoto kati yao wawili wakaamua kumchukia sana mama yao kwa kuwaza hicho kitu alichokifanya. Maisha yao yaliathirika sana. Sasa natumia mifano hii ili uelewe, yako mambo kabisa magumu kwenye maisha yetu yanaweza kutokea au yalishatokea. Sasa kutokea kwa hayo mambo isiwe ndio sababu unaruhusu roho ya kukata tamaa. Kwa sababu roho ya kukata tamaa inatumia tu matukio hayo ili kukuvunja moyo. Ufike hatua iwe rahisi shetani kufanya alichotaka kufanya kwenye maisha yako. Sisemi kwamba matukio hayo ni mazuri, sisemi ni mepesi, lakini ukiwa na ufahamu, usiruhusu kinachoitwa hapa tukakata tamaa ya kuokoka. Bado ifike hatua ya kuelewa Mungu wetu anaweza kutuokoa. Anaweza kututoa katika mambo yoyote tuliojikuta tumo au tulioyasababisha sisi wenyewe. Kwa sababu vyovyote vile, hayo mambo hakupanda yeye. Na kama hajapanda yeye, kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa. Unachotakiwa kufanya wewe, kama ulihusika, kiri, muungamie Mungu wako, halafu ruhusu ang'oe, kwa sababu hilo pando sio lake, ili uwe na amani na uwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu cha kuzuia. Linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Zuia moyo wako usiingiwe na jambo litakalofanya ushuke,
ukate tamaa, uvunjike moyo. Dhambi ya watu hata nusu ya kanisa isikufanye uvunjike moyo useme wokovu hakuna. Dhambi hata ya mchungaji wako isifanye uvunjike moyo ukate tamaa. Wokovu bado uko vile vile na Yesu yuko vile vile. Mambo yamekwenda tofauti na ulivyotarajia. Usidhani Mungu hatendi aliyoyaahidi. Usikate tamaa ukamwacha Mungu. Watu hawa walikata tamaa na walivyoona hakuna nyota wala jua. Kuna mambo unapotulia kwa akili yako ya kawaida huoni mbele. Hivi kweli tutatoboza hapa? Sasa isikuvunje moyo ukaanza kutupa vilivyo vyako, ukaanza kuharibu maisha yako. Wengine sisi wenyewe ndio tuliowaharibu wake zetu kwa mambo tuliosema na kufanya. Ni kwamba tulikuwa tumekata tamaa na bila kujua tulisema maneno ambayo yamewaharibu wenzetu. Wengine waume ndio tumewaharibu wake zetu, wengine wake tumeharibu waume zetu. Lakini itokana nini? Tulikuwa tumekata tamaa kwa alichofanya yeye mwenyewe au kilichofanywa na watu wengine. Nataka nije niwe na series ya somo linaitwa uponyaji wa nafsi. Hiyo ni inner healing. Watu wengi tuna matatizo katika maisha yetu hayasababishwi na mapepo, ila yanasababishwa na majeraha ya nafsi. Sasa kutakuwa na series hapo mbeleni, sio muda mrefu, tujifunze tuweze kupona. Yesu alikuja kuganga mioyo iliyovunjika. Sasa kinachotakiwa baada ya kujifunza kukata tamaa, tujifunze sasa namna ya kugangwa na Yesu kutoka kwenye mioyo iliyovunjika. Kuvunjika moyo ndio kukata tamaa kwenyewe. Sasa yako mambo yanafanyika kwenye maisha yanatengeneza hali mtu anatembea lakini ana moyo uliovunjika. Na ukiwa moyo umevunjika huwezi kutengeneza ndoa ikafaa. Ukiwa na moyo umevunjika huwezi ukawa mtumishi kama hivi hapa, ukawa na hudumu, ukawa na mahusiano na watu kawaida vizuri. Hutaweza kwa sababu unaoperate kutoka kwenye moyo uliovunjika. Hutaweza kufanya huduma vizuri, hutaweza kufanya biashara vizuri. Kwa sababu hata mteja wako anakuuliza maswali, unaweza kadhani tayari ni tatizo. Tayari anakuwa ametonesha vidonda. Reaction yako inakuwa tofauti na ilivyotarajiwa. Kumbe ni kwa sababu ya shida za nafsi. Ndio wengine unakuta badala ya kumwoa atakaye kufaa unaoa asiye kufaa. Una tafsiri tofauti kwa sababu kuna tatizo moyoni mwako. Badala ya kuolewa na atakaye kufaa unaolewa na asiye kufaa kwa sababu una tafsiri mambo tofauti. Mahali unapopendwa unadhani hupendwi. Mahali usipothaminiwa na kujaliwa ndio unadhani unapendwa na kujaliwa. Wako wengi sana wako hivyo bila kujijua. Na ndicho kinachowafanya watu wengine unakuwa ni mtu wa makanisa 20, 30, 40. Hapa unakaa siku mbili, naona hapa nifai. Unaenda tena sehemu nyingine, naona hapa nifai. Unaenda tena sehemu nyingine, mpaka unaamua kuwa na wewe na mimi ngoja niwe askofu, unatengeneza dini. Unatengeneza dini na penyewe unaona haifai. Hawa wote wanaofanya nao kazi hawafai. Unafukuza wote. Yani ni kwa sababu tatizo sio watu, tatizo wewe unalo nafsini mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kwa kuwa wewe ni mtu wa Mungu, unatulia kwanza kabla kufanya uamuzi. Hebu tulia kwanza, ujihoji nafsi yako. Usiwe kila saa unaiamini. Wakati mwingine unaweza kuwa unakosea. Kutoka huko kwenye nafsi zenye shida
ndiko huko pia tunapata sauti tunazodhani ni sauti ya Mungu, kumbe ni sauti ya pepo. Inapata nguvu kwa sababu nafsi yako imeharibika. Tunadhani Mungu, kumbe sio. Utapata muda tutajifunza, lakini tumeona hapa ukata tamaa unaweza ukafanya ukayaharibu maisha yako mwenyewe, ukaharibu ndoa yako mwenyewe, ukaharibu wokovu wako mwenyewe, ukaharibu huduma yako mwenyewe, ukaharibu biashara yako mwenyewe. Hali ya kukata tamaa inaweza kukufanya usiwe na mipango endelevu ya kimaisha kwa sababu umekata tamaa. Nikuonyesha mstari mmoja tumalize kwa sababu muda wetu umeshaenda tayari, kutoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 6. Waebrania sura ya 6 na mstari wa 18, Biblia inasema, ili kwa vitu viwili visiweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Ukitaka ushinde hali ya kukata tamaa kwa namna yoyote, kwa maana nimekuambia wanadamu are capable of doing anything. Wanadamu wanaweza kufanya chochote. Hata usiyemdhania anaweza kufanya kitu cha ajabu. Sasa kinachoweza kukuokoa wewe, matumaini yaliyowekwa mbele yako. Tunayo matumaini. Mahali pengine tunaambiwa hayo matumaini ni ya rohoni kwa sababu ni Yesu mwenyewe. Anaitwa the blessed hope of glory. Tumaini la baraka la utukufu, Yesu Kristo. Lakini kabla ya hayo liko tumaini ambalo linahusiana na tulioyaamini. Kwa kuwa kuna kitu na kiamini, nina tumaini. Ninalo tumaini itakalo nisaidia hata kama mwanangu anaanza kupata 0 kwenye mtihani. Ninalo tumaini. Hata kama anaanza kupewa taarifa mwanao siku hizi yuko hivi na vile, sikati tamaa na simkati tamaa yeye, kwa maana ninalo tumaini. Ninaweza nikaanza kufikiri labda huyu mtoto kachagua njia isiyofaa, lakini hilo halinifanyi mimi nianze kujiwazia vibaya. Kwa sababu wakati mwingine mambo ambayo ameamua mtu mwingine huwa eti tunajiweka sisi wenyewe. Mtoto kaamua yeye, sana unaingiaje mimi huko? Mke kaamua mwenyewe, ninaingiaje huko? Mme kaamua mwenyewe, najiwekaje kwenye nafasi inayonifanya mpaka nifike hatua najiua labda, au nazira ibada? Ndicho ninachozungumza. Nikiwa nalo tumaini, na hilo tumaini huwa limewekwa mbele yangu. Kila siku unavyofundishwa neno la imani, unavyoomba, lengo la Mungu ni kwamba ulioyaamini uendelee kuwa na uhakika nayo yatatimia. Mengine yatatimia akirudi. Sasa kwa sababu hiyo tunalo tumaini. Amefufuka, tuwe na tumaini. Anatimiza maandiko na nini, tuwe na tumaini. Tuwe na hali ya uhakika wa kesho, kwamba kesho yetu ni njema. Naweza nikalala njaa leo, lakini natumaini. Naweza nikawa sina pesa hata shilingi moja mfukoni, lakini nalo tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, nimekuwa na umri mkubwa, sina mme, lakini nalo tumaini. Sivunjiki moyo nikaharibu maisha yangu kwa sababu tu ya kuchelewa kuolewa. Ninalo tumaini mbele yangu, kwa maana Kristo kwangu ni zaidi ya hayo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, ninalo tumaini. Biblia ndio inavyonifundisha. Mstari wa 19 unasema tulionayo, hilo tumaini tunalo kama nanga ya rohoni.
Sasa turudi kwenye hiyo story tulikuwa naambiwa. Kuna wakati walishusha nanga. Nanga ikishushwa huwa inatumia kamba 4 nzito sana, lakini ni ndefu mno. Zinakuwa zimeshikilia chuma zito lenye meno ambalo linaenda kugusa kwenye sakafu ya bahari. Likisha shika huko, meli haiwezi kwenda kushoto wala kulia wala wapi, mbele wala nyuma, inakuwa inayumba tu. Inaitwa nanga. Sasa nanga ya meli inakwenda ardhini, baharini, lakini nanga yetu sisi inaenda juu. Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa naweza nilikuwa na matamanio yangu kwenye huduma, hayajatimia. Nilikuwa na matamanio yangu na expectation yangu kwenye ndoa, hayajatimia. Nilikuwa na mambo fulani nimeyaamini mpaka nikafanya na maombi, hayajawa. Lakini siendi kushoto wala kulia, wala siendi mbele wala nyuma, maana ninayo nanga. Hiyo nanga inanishikilia kwa Yesu. Sidanganyiki, namshikilia Yesu wangu. Pesa sina, lakini sidanganyiki, namshikilia Yesu wangu. Nimechelewa kuolewa, lakini sidanganyiki, namshikilia Yesu wangu. Nimekosa ajira, lakini sidanganyiki, namshikilia Yesu wangu. Kule kanisani wananisema, kule nyumbani wananibeza, huko na huko wananidharau, lakini simwachi Mungu wangu. Iko nanga, na hiyo nanga ni matumaini. Na watu wa namna hii hawabaki katika hali hiyo maisha yote. Baada tu ya muda, ni muda tu, ni swala la muda, mambo yanabadilika. Yani hata wewe mwenyewe unaweza kadhani ni ndoto, mambo yanavyokuja kubadilika. Unachotakiwa ni kutulia, kuendelea kuangalia uaminifu wa Mungu. Ndio inayoitwa nanga ya rohoni, ni matumaini ambayo hayo hayaruhusu hali ya kukata tamaa ikukamate. Mungu akubariki sana. Tusimame.